everything you used to do, unafanya mpaka leo. So you are saved from what? From nothing. Lazima kuwe na price, unalipa. Hallelujah. Paulo akasema, that I may know him. Simon Peter, ambaye alitembea juu ya maji, knew that the answer to difficult problems comes by growing in God, in grace, and in the knowledge of God. Every problem we have in our lives, he has a solution in the word of God. Kwa hiyo limitation yetu sisi ya kujua neno la Mungu ndio linafanya majibu mengi hatuna. Kwa sababu every answer, kila swali, majibu yake yako kwenye neno la Mungu. That's why Paulo akasema that I may know him. Because after I know him, hata nikiteseka nitajua kwa nini nateseka. After I know him, hata mtoto wangu akifariki nitajua kwa nini amefariki. After I know him and the love that he has towards me. Hallelujah. Somebody died for me. To me to stand right here, to be here in America, somebody died. Hallelujah. Unapokuwa umepewa nyumba ya urithi wa baba yako na ukajua kwamba baba yako alifariki kwa sababu alikuwa anapigwa ili ile nyumba uwe nayo. Ngoja nirudie tena. Unapokuwa unapewa urithi wa nyumba baada ya baba yako kufariki, lakini uliona baba yako alipokuwa anapigwa mawe au anauawa ili wewe upate hiyo nyumba. Ukishaingia kwenye nyumba utaichezea? Hapana. Kwa nini? Salvation. We're not to play with salvation hata kidogo. Tunatakiwa kuwa wenda wazimu tunapoona tunataka kupoteza salvation. Why study Bible doctrines? Hallelujah. We can know God only through his word. Kwa sababu hata kama unaomba kunakuwa na limitations if you don't know the word of God. Because neno la Mungu linatusaidia kuweza kuomba, linatusaidia kujua matakwa ya Mungu. Kwa sababu unaweza kuwa umekaa hapa unamuomba Mungu adui yako afe. Lakini kumbe adui yako ndio daraja lako la kwenda sehemu ya pili. Hallelujah. Without enemies, we will not go anywhere. Have you noticed that? Thank God for the enemies. Kwanza enemies wanatufanya tukue. Enemies wanatupa akili. Enemies wanakuonyesha wapi unakosea. Kwa hiyo unajirekebisha. Hallelujah. So we thank God for even for the devil himself. Tutajuaje tuna nguvu juu ya mapepo kama shetani hata wapossess? Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. It's very important to study the word of God. Let's read 2 Timothy 2:15. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pamela, can you read for me? I read in the name of the Lord. Mm. Do your best to present yourself to God as one approved, a worker who does not need to be ashamed, and who correctly handles the word of truth. 2 Timothy 2:15. Yes. Okay. Mine, inasema hivi, study to show thyself approved unto God. Mnaweza kunieleza maana yake nini ninachosema?
Study to show thyself approved unto God. Soma neno ulistudy. Ujionyeshe mbele za Mungu. Umprove Mungu. Come on, I really do love you. I really want to know you. Hiyo inakuonyesha kwamba hauchukui tu Biblia ukasoma. Unaweka masaa ya kusoma neno la Mungu. Ukiwa shuleni, nakumbuka tulikuwa nilipokuwa form 6, form 5. Ukiwa shuleni unakuwa umesahau kusoma afra sasa. Ah, itaenda kula mimi nisome nipitie mistari miwili. No, no, no. You put time for that thing. So sometimes we tell God we are so serious about him, God look at us and for real? You have time for everything. But you don't have time to read my word. Let's read 1 Timothy 4:15. Read in the name of the Lord. Amen. Be diligent in these matters. Give yourself wholly to them, so that everyone may see your progress. So much, Mom. Be diligent in these matters. Give yourself wholly to them, so that everyone may see your progress. Give yourself complete. Pay attention. Your complete attention. Unajua kwa nini Biblia inasema kwamba meditate my word. Jude, they have a habit of meditate the word of God every night. Ndiko huko ambako zimetoka zile ibada za jioni. Wakristo wa nyumbani kila usiku tulikuwa tunafanya ibada. Kwa sababu ya ku meditate his word. Hallelujah. Kwa sababu Mungu anajua kwamba if you read the word of God only Sunday, the devil will defeat you. So kila wakati nataka upate chanjo. Hallelujah. Ya neno lake. Ili ule mwovu anapokuja na magonjwa ya aina mbalimbali, tayari you have chanjo in your body. Amen. So hapa anasema meditate upon these things, what the word of God. Give thyself whole to them. Jipe wewe wote. Hallelujah. Amen. That thy profiting may appear to all. Ili faida yao unayosoma iliyoko ndani yako yaonekane na watu wote. The problem we have today, Christians don't read the word of God. So when we appear before people, they don't see the fruits. So I pray that God will give us that, the desire to read his word. So when we appear before people, and I don't mean that people will agree with you, because the Bible says Jesus, they didn't agree with Jesus. So what ain't against you? But when you know the word of God, when I know the word of God, I will know what to do. Hallelujah. 1 Timothy 4:16. Take heed unto thyself and to the doctrine. God has clearly commanded us to study his word, that the men of God may be perfect, matured, truly furnished unto all good work. The study of the word of God is not optional for the Christian. It's not something unachagua, you have to. The Bible indicates that a Christian shows his love for God by keeping his commandments, by keeping his word. That's the way we show God love, that we love him. Amen. In Old Testament times, the term love, it was obedience. Come on now. A New Testament, maisha tunaoishi sasa hivi, the Bible inasema straight love. But in the Old Testament, when you obey God, it means you love God. That shows you, you won't be able to love somebody if you don't obey that person. So love and obedience in the Bible ni kama neno ambalo linatumika. Preaching good.
Glory to God. That's good. So that shows you this generation has a problem in obedience. But when we talk about love, we run to love. But the old generation, they knew about obedience. So when God spoke to them, he used obedience. Obey my word. Hallelujah. Hallelujah. At that time in your Old Testament, a king might say, this servant loves me. Mfalme wakati huo alikuwa akisema, this servant loves me. Manake huyo servant anamtii. Hallelujah. Let's read Jeremiah 15:16. Jeremiah 15:16, inasema hivi, thy words were found, and I did eat them, and thy word was unto me the joy and rejoicing of my heart. Ezekiel inasema, nilipewa neno, na nilipolisoma neno lilikuwa tamu kama asali. Alafu Ezekiel inasema, lakini kwa watu wengine, lilikuwa chungu. That shows us when we love God, when we read his word, that sounds so sweet to us. There is a strong connection between loving God and reading his word. The Christian can daily show his love for God by obeying God's command to study his word. As a young, thank you, Jesus. 1 Peter 3:15. Bible doctrines clarify for us what we believe and why. Bible doctrines clarify for us what we believe and why. As a young person growing up, it is right for him to obey his authority without question. This is one of the mark of outstanding Bible characters. This is one of the marks of outstanding Bible characters. Abraham obeyed and he went out of Ur of the Chaldees. Abraham alimobey Mungu without question alivomwambia atoke. Even Hebrews 11:8. But there must also come a time when we are able to give a reason for what we believe. It is not enough to say my teacher, pastor, or parent say this and that. You have to know why your teacher say that or why your pastor say that. Because anything he say, inatoka kwenye neno la Mungu. Sasa, this is a good point nilikuwa nakuja. Hauwezi kujua the ways of God without knowing the word of God. Ndio maana nawaogopa manabii wasiojua neno. You will never know the ways of God. Hallelujah. Hallelujah. Moses akasema hivi, if I have a favor in your eyes, teach me your ways. Musa alimwambia Mungu, kama nimepata kibali mbele zako, teach me your ways. Kwa sababu Israelites walijua actions za Mungu. Walijua miracles za Mungu kama ma prophet ambao ni wa uongo. Hawakujua njia za Mungu. Ndio maana many times Moses ilikuwa inabidi awarudishe tena kwenye mstari. It's very important to know the ways of God. Hafanyagi kazi hivyo. Mungu
Mungu afanyaje hivyo? Inakusaidia ku divide his word correctly. And I think the body of Christ in a suffer because of that. We are very after miracles. After that thing of charismatic. Anytime who, anybody who will come so charismatic, even if he doesn't have the Holy Ghost, tunafikiria ni Mungu. Ametusomba. Anatusomba. Apiga miracles moja, mbili, tatu. Chini. Ashakupeleleza, una shida fulani, ana prophesy pale. Bwana atakupa hiki na hiki na hiki. Nyosha mikono juu. If I have a favor in your eyes, teach me your ways. Not your miracles. If I will know your ways, surely the miracles will come. Hallelujah. Hallelujah. We must know him. We must know his word before we can fully understand his ways. Kwa hiyo tumegundua kwamba mtu aliye na afya, ambaye atakuwa na afya njema, anahitaji uhai, anahitaji chakula, anahitaji maji, anahitaji mazoezi. Okay. Chakula na maji nitaweka kwenye category moja. Kwa hiyo cha kwanza, huyo mtu anahitaji uhai. Hapa tukifa, uhai ukiondolewa, hata kama nikileta pilau hapa, huwezi kunyanyuka kula. Kwa hiyo cha kwanza tunahitaji uhai ambao ni pumzi. Cha pili tunahitaji chakula. Cha tatu tunahitaji mazoezi. Thank you Jesus. Uhai ni nini katika ulimwengu wa roho? Chakula ni nini katika ulimwengu wa roho? Mazoezi ni nini katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu hivi vitu vyote tunavifanya kwenye natural. Thank you Jesus. Kuna some of us amuishi siku tatu nne bila kwenda kutembea. Keep your shape, eh? Gotta keep your spiritual shape, baby. Hallelujah. Hallelujah. Uhai wako ni maombi. The word. Prayer line. Hallelujah. Una make sure your prayer line. Uko online all the time. Some of the people every time they get on your WhatsApp, na mwona yuko online, online, online. I wish we could be online in prayer like that. Good word. Thank you, Jesus. Uhai ni prayer. Pums. Prayer. Communicate with God. Chakula. Mtu akiwa hai, wakamnyima chakula, sure huyo mtu atakufa. Chakula is the word of God. Amen. Mtu hataishi kwa mkate tu. But by every word that comes from the mouth of the Lord. Inayotoka katika kinywa cha Mungu. Thank you, Father. That's a good word. Hallelujah. Hallelujah. I just love it. Cha kwanza pumzi, maombi. Cha pili chakula, the word of God. Mazoezi ni nini katika ulimwengu wa roho? Gotta be fit in your spiritual. Obedience to the word of God. You exercise what you learn. That's good. Obedience to the word of God shows how much you love him. Amen. If you eat and you don't exercise, there's some diseases will be created in your body. Kuna magonjwa yataanza kufanyika ndani yako. So when you know the word of God too much and then you don't exercise, those are the people that they give us trouble in the church. Because they know everything, but they don't do anything. They don't move. Hallelujah. Why kuona watu wako kila neno anajua? I am a house. Lakini afanye anything. Nyumbani kwake ana mizigo. Mountains imemzunguka. Hawezi ku move even one mountain. Why? Because he doesn't exercise what he learned from the Lord. And you can't exercise the art of disobedience. Exactly. Hallelujah. It won't work. It won't work. Pastor, you want to pick from there?
Is that from the Sunday? Jesus. So we gotta exercise obedience to the word of God. Thank you, Jesus. Preach it. Praying without ceasing. Biblia inasema. Breathing deep in heavens. You breathe a breath from heaven. Unaingia kanisani, umepumua pumua tu pumzi ya nje. Lakini ukitoka, you have the breath. Kuna pumzi imekuingia kimungu. Ambayo inakupa uzima wa kuweza kuomba. Sometimes when you practice that so many times, you can be by yourself and you can hear the voice of God. Can you call? Let us pray. I want to talk to you. You can feel that God desire to talk to you. Hallelujah. I can even say you can become addicted. But I better become addicted with God. Come on. He's telling to be addicted to talk about people. Come on. Jesus. Hallelujah. Obedience. To obey the word of God, there's a sacrifice in it. The Bible talks about prayer for your enemies. Who can pray for their enemy without help from God? So obedience is not something little. That's why sometimes we know that to exercise, wait it a talk, like we don't exercise. Because some exercise is not easy. It costs you to wake up early in the morning. Baridi. So, tunaona obedience, lazima kuwe na suffering. Ayaya. Tena suffering, sikupanga kulisema. Excuse me. Nilikuwa nimepanga kusema sacrifice. Uwezi kuobey without sacrifice. Kabisa. I always look at, you know, our son Emmanuel. Anafanya a lot of things on behalf of pastor. That is obedience. Na ndani yake kuna sacrifice. Kuna vitu anaacha afanye vya kwake, anafanya vya Mungu. Kuna ki anasuffer from that angle. Hallelujah. Kuna suffering zinaendana na obedience. Hata sisi wake, kuna vitu na mti mume wako, and you suffer for that. Manda. Yes, God. Lakini, do you know what you gain? You gain love from your husband. Amen. That's why when you suffer from God, you gain love. You're preaching good, girl. He will love you more than others. My I know people goodness. Say that, you know, God loves us the same. It's not true. Preach, man. Kuna wengine na wapenda kuliko wengine. Come on. Anasema na wapenda wale wanipendao. Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hallelujah. Glory. Jesus. This is good work. My God. So tunaona suffering kwenye obedience. Biblia inasema kwamba Jesus himself obey through suffering. Yesu mwenyewe alimtii Mungu through suffering. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Is that enough for today? It's enough. Thank you. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Uliza swali. Hata mshajibu kwa swali lako. Hallelujah. Mshajibu. I'm teaching about Bible doctrine. Purpose naanza kuwawekea moto. Kabla sijaanza kuchambua kitabu kimoja kimoja. Nataka kuonyesha how sweet God is. Because tunapokwenda kula chakula hotelini mara watu wanaita sijui appetizer. For them that, you know, when they need to appetizer. Ile akushtua tumbo. Sasa nashtua tumbo lenu la rohoni. Hallelujah. Kwa sababu ili uweze kusoma neno la Mungu lazima uwe na appetite. Asipangaje mtu. Kusoma neno la Mungu uweze kusoma neno la Mungu kama una appetite. Na neno la Mungu ni la ajabu. Ukikaa wiki nzima unasoma neno, siku unashika Biblia hauitamani. Not hauitamani in a bad way. But kuna kuwa na vipingamizi, yani mara unausingizi, mara unasoma huelewi. I pray that we force ourselves to read this word. The word of God. Mungu awabariki sana. Amen. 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 Yeah, darasa naanza next week. And I'm going to teach you, wengine walikuwa wapo, lakini ngoja ni seme ya haraka.
Biblia ni kitabu kikubwa. Na ndani ya Biblia kuna mafundisho mengi. Ndani ya Biblia kuna mafundisho kwanza inabidi kuelewa hiyo Biblia yenyewe. Iliandikwa na nani? Watu wangapi waliandika? Watu walioandika waliandika kwa muda gani? Na inakuwaje mtu aliyeandika Biblia mmoja alikuwa yuko Asia, bara la Asia, mwingine yuko Afrika, mwingine yuko Egypt. Ilikuwaje mpaka hiyo Biblia wakakutana wote wakapeana hayo mafundisho? Sio kama mnanielewa. Kitabu kinaandikwa kwa mwaka. You know, if I want to write a book maybe for 2 years or 1 year. Kwa nini Biblia iliandikwa kwa mwaka miaka 1500? And then mmoja aliandika Biblia akafariki na miaka 45. Mwingine akaandika Biblia akapick from yule wa miaka 45. Akaendelea. Alijuaje? Inakuwaje huyu anaandika kitabu yuko Asia, mwingine yuko Marekani? Lakini message inakuwa moja. Kwa sababu husband and wife have read books ambayo mume wakati anaandika alifariki. Mke anakimalizia kitabu lakini anaandika kabisa pale kwamba jamani, I'm finishing my husband book but I don't have the mind ya mume wangu. Kwa hiyo from here ni mimi niliandika. Kwa sababu anataka kuonyesha ni wapi na wapi, lakini Biblia huwezi kujua Mungu aliishia wapi. Kweli. How powerful the Bible is. Ni kama pete inayodoka imeliwazunguka. Kwa hiyo tutajifunza the doctrine of the Bible. Ambayo ni bibliology. Then tutajifunza theology. Ambayo the doctrine of God himself. Mafundisho ya Mungu mwenyewe. How the existence of God. Nani na uhakika kama Mungu yupo? Wapi? Umewahi kumuona? Umewahi kumgusa? How God revealed himself to you. Mungu anaanza kujifunua kwako ukasema huyu ni Mungu, sio mapepo. The nature of God. And you know, the doctrine of Christ. Vitu vyote tutajifunza, teach together with Pastor Nani. Amen. Yeah. Amen. Mungu awabariki. Karibu pastor. Karibu. Msanga. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana Pastor Nuno kwa neno amezungumza, mafundisho aliyozungumza leo, mafundisho muhimu sana. Yes. Muhimu sana. Na nigusie tu pale alipopasema, tunapasema kila siku. Ni muhimu kujua neno. Na tusikie tunaimba huu wimbo kila mara. Hata jana tukazungumza tena muhimu wa kuomba na kulijua neno, si ndio? Ndio. Lakini pamoja na bidii tunaoifanya ya kulijua neno, usiache obedience ikawa stop. Usipark. Usitunze somewhere ukataka kujifunza neno bila kujua kutembea na obedience. Kwa sababu neno halita. Leo kuna wachungaji wanajua neno, sio mchezo. Obedience sasa zero. Na kama huobey pastor, sorry, na kama huobey hakuna manifestation kabisa. Yani Mungu ametunyima kabisa kwamba unaweza ukachukua dawa prescription. Unaweza ukaenda hospitali unaumwa ukachukua dawa nyingi sana lakini usipozinywa utakufa kabisa. Umenielewa? Sasa neno la Mungu ni kama prescription. Unaweza kukusanya dawa, wanasema ukinywa vitamin C utakuwa upati mafua, ukazichukua ukaziweka. Unywe. Ukipata vitamin D itakusaidia makucha yatakuwa unywe. Utakolekt. Alafu atakuja kushangaa huyu bwana amefariki na ugonjwa ambao nyumbani kwake tukuta zile dawa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu alifanya kazi kama unalisoma tu na ulifanya kazi. Yeah.
Yani Mungu amefanya kwamba ukilifanyia kazi ndio power ina rest upon you. If you don't obey, the power will not rest upon you. Aendelee si ndio? Bwana asifiwe. Tumpigie Mungu makofi tena. Na ujue kanisa ni tofauti na shule. Hatupeani adhabu. Si ndio? Kwa hiyo kuna kauhuru unaamua lini unalitii neno. Kanisa sio kambini kwenye jeshi. Kambi ya jeshi. Ukiwa jeshini kila kosa moja lina adhabu. Kanisani Kwa hiyo tuna kauhuru ambako ni sumu. Inatupa uhuru ambao unatupa kanafasi kuchemka hapa ufanye hiki utafanya kesho. Alafu inazidi kuturudisha nyuma. Mungu anatafuta wanaotii neno kusema ukweli. Hatafuti wanaojua neno. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Anatafuta wanaotii neno. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi kufanya bidii ya kulitii neno. You would rather know just some of the word of God and obey it all than knowing the whole thing and still disobey. Bwana asifiwe. Mungu atubariki. Saa inasema saa 3:30, si ndio? Ni muda wa kufikia mwisho sasa. Ninawashukuru sana kwa kuwepo leo tena. It's good to see Sister Connie. Mungu akubariki. Tunakupenda sana Rehema. It's good to see all of you. It's good to see Alice. Alice, nilizungumza na wewe last Sunday. You're still single, right? Hallelujah. Kuanzia Jumapili kurudi nyumba. Sijui kuanzia Jumapili kuja leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutakwenda kuchukua sadaka na baada ya sadaka tutafunga. Ni jambo la kumshukuru Mungu tunapokuwa na nafasi ya kuja nyumbani mwa Bwana, kulisikia neno, kujifunza maneno ya Mungu na bidii ambayo tunakuwa nayo. Kuna sura au kuna nyuso utazikuta Jumanne, utazikuta Jumatano, utazikuta Ijumaa, utazikuta Jumapili. Na kuna wengine sio kwamba watakuwepo, majukumu hayawapi nafasi kama hiyo. Kwa wale ambao Mungu amewabariki kuwepo siku zote, jamani, you have to maximize the advantage you have. Mungu awabariki sana wale ambao mnajitahidi kuwepo kwa sababu ratiba zinawawezesha. And then kuna wengine ambao mambo ya kibana inakuwa ngumu kuwepo siku zote. Bwana asifiwe. Amen. Tumemaliza? Ndio. Okay. Sister Pema ataomba kwa ajili ya sadaka. Halafu Connie atakuja kufunga kwa maombi. Karibu, you can stand here. Let us pray. Heavenly Father, we give you glory, mighty God. Father, we say thank you for this offering, mighty God. We say thank you for everyone who was able to give this evening, mighty God. Even for those who are not able to give, Jehovah. Father, I pray that next time they'll be able to give in the name of Jesus. And for those who need jobs, mighty God, Father, I pray that you'll open doors for them in the name of Jesus. Hallelujah. Father, we give you all the glory, mighty God. Yes, Father, we pray that you bless this offering, mighty, yes, mighty God. Yes, Lord. That you multiply it, mighty God, in, yes, the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, we give you all the glory and thank honor. You, in Jesus' name in we Jesus pray. Name. Amen. Amen. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya sisi sakoni.
Baba na Mungu wetu uketie pale mahali palipo juu. Tunasema asante usiku wa leo Baba. Tunasema asante kwa kutuwezesha kufika mahali hapa. Jina lako lihimidiwe sana Mungu Baba mwema. Tunakusifu, tunakuabudu, tunakushukuru, tunakutukuza. Yes. Pokea sifa na shukrani. Hallelujah. Asante Baba. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Yes, God. Yes, God. Hallelujah. Yes, Lord. Santa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Do it, Lord God. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Sante Baba. Sante Mungu wetu mwema. Hallelujah. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sante Bwana Yesu. Sante Baba. Hallelujah. Amen. Powerful prayer. Powerful prayer. Powerful prayer. Powerful prayer. Hallelujah. Glory to Jesus. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo anayoyafanya kanisani kwetu. Na asante sana kwa wote ambao tunafanya kazi ya kumfuata Mungu. Mungu awabariki sana. Muwe na jioni njema na usiku mwema. Mlindwe na nguvu ya Mungu. And the favor, may the favor of God be upon you. May the favor of God be upon you. May God answer your prayers. May God see your sacrifice. Every single sacrifice. Every single sacrifice. I pray that God will bless you. I pray that God will see your sacrifice. I pray God will see your dedication. And I know this God will show. He will do it because he promised him. He promised his children. God bless you, every one of you, in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.